Yes, bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana ndani ya Uchambuzi TV, lakini nikukaribisha kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli hii, basi waweza kuungana na familia kubwa kabisa ya Uchambuzi TV kwa kuweza kubonyeza neno linalosomeka kama subscribe hapo chini ya video yako, ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24 hapa hapa ndani ya Uchambuzi TV. Lakini itakuwa ni vyema zaidi ukiacha komenti yako hapo chini, lakini utatuambia unatutazama kutokea wapi, basi litakuwa ni jambo zuri kulikweli ndani ya Uchambuzi TV. Sasa habari kubwa hii siku leo ambayo tumeweza kukuletea ni inahusiana na wananchi Dar es Salaam Young Africans. Tunatambua ya kwamba waliweza kupambana kulikweli na kuweza kutinga kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambayo ilikuwa ni ndoto yao kubwa kulikweli kuweza kufikia kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho msimu huu 2022-2023, na hatimaye lengo la wananchi Yanga likaweza kutimia. Lakini kulikuwa na mkanganyiko kidogo kuhusiana na makundi ambayo wameweza kupangiwa wananchi Dar es Salaam Young Africans, kutokana na kwamba tarehe ambayo walikuwa wamepangiwa kuweza kupangiwa kundi lao iliweza kuahirishwa. Lakini hivi sasa tuna taarifa rasmi kabisa kuhusiana na kundi la wananchi Dar es Salaam Young Africans ya kwamba wanakwenda kukutana na nane kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku tukitambua ya kwamba Yanga waliweza kutinga hatua ya makundi mara baada ya kuweza kumuondosha klabu African kutokea kule nchini Tunisia, mchezo ambao Yanga walipata ushindi ugenini na kuhakikishia na kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na natambua ya kwamba mpaka hivi sasa Yanga wanaendelea kupambana kwelikweli, huku kwenye ligi kuu wakiwa wamecheza michezo zaidi ya 47 bila kupoteza mchezo wowote. Tunaweza tukasema ya kwamba hii ni historia kubwa kwelikweli kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans chini ya kocha mkuu Nasiruddin Mohamed Nabi pamoja na rais wao, rais engineer Hersi Saidi. Sasa huenda wananchi Dar es Salaam Young Africans wakakutana na moja ya klabu kubwa kwelikweli kutokea pale nchini Misri, ambapo tunaambiwa ya kwamba kundi lao huenda wakaenda kukutana na klabu ya Pyramids kutokea pale nchini Misri, na pengine timu nyingine ambayo Yanga wanaweza kukutana nayo ni klabu ya TP Mazembe kutokea pale nchini Kongo, moja ya klabu kubwa kulikweli ambazo zimeshawahi kufanya vizuri kulikweli kwenye mashindano mbalimbali hasa yale ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Na wananchi Yanga wanasema ya kwamba yeyote yule atakaye kuja watahakikisha wanaendelea kufanya vyema ili kuendelea kujiweka sawa kwenye mashindano mbalimbali ya kombe la shirikisho pamoja na lile kombe kubwa kabisa la ligi kuu Tanzania bara, ambapo mpaka hivi sasa tunatambua kwamba Yanga wanashikilia nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Pia engineer Hersi Saidi, rais wa wananchi Yanga, nasema ya kwamba Yanga ni imara kweli kweli, timu yoyote ambayo watapangiwa nayo kwenye hatua ya makundi basi watahakikisha wanaendelea kupata ushindi ili kujihakikishia basi kuendelea kufanya vizuri kabisa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, na ndoto yao kubwa ni kuweza kufika kwenye hatua ya finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na tunaamini kabisa wananchi Yanga wakiamua, tunaamini wanaweza kutekeleza hilo. Na Yanga wanasema ya kwamba watahakikisha wanafika hatua ya finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Je, wewe mpenzi mfuatiliaji wa Uchambuzi TV, unadhani Yanga ataweza kufika hatua ya finali ya kombe la shirikisho? Basi utaacha comment yako hapo chini ukikituambia unatutazama kutokea wapi. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo yanayosomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi Uchambuzi TV kwa habari za uhakika za michezo pamoja na burudani.